Baila. Welcome, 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 my beautiful baby. Supplies. Are you like check it out? Beta. Just tell me which work you do. Yes, hello. Yes. Uko wapi sasa hivi? Ya. Niko nyumbani. Una taarifa watu kuhusu kofita? Sintajiwe mtu wa mama chana. Oya, sikia mwanangu, sema siara. Oya. Oya, Isa tuko naye mwanangu, Isa kafariki. Amefariki na amekuta amepigwa risasi. Wakati mwingine naona ni afadhali tu alivyokufa. Babe, haupaswi kusema hivyo. Unajua yule ni binadamu pia, hata sisi ni binadamu. Sometimes tunafanya makosa. Namchukia tu. Babe. Happy basi. Okay, sawa. Ambaye fikiri nikitulia nda mpigia simu kujua mazishi ni saa ngapi, so unajua mambo ya Muislamu. Itakuwa vizuri mpenzi wangu. Okay. Nafikiri tuende huko nika kaangalie chumba, jiko, sojua baadaye inabidi uanze kupika pika mambo chochote. Sawa, ila baadaye tuongea vizuri. Kuhusu? Kuhusu hii nyumba. Tuende. This is my house. Nadhani nyote mnanifahamu vizuri. Mimi ni mtu mwenye maamuzi magumu sana. Na mnayajua vizuri maamuzi yangu kwa mtu anayenisaliti. Kwa mtu ambaye ni sinichi. Kati yenu hapa kuna mmoja anatoa siri anampelekea mzee Simba. Kuna mmoja wenu anawasiliana na mzee Simba. Na ndio huyo aliyosababisha kifo cha Madam Black. Sasa basi. Nikija nikamjua huyo mtu. Unajua nitamfanyia nini? Nitamkata vipande vipande. Mpaka anakufa. Na hizo nyama zake, nadhani naweza nikazila mimi mwenyewe. Oh.
Eh, njomba. Eh, njomba shikamo. Marahaba njomba. Ehe, njomba. Eh, habari ya huko? Ah. Njomba nipo. Ndio uzuri huo. Shangazi anaendelea. Ah, shangazi yako yupo. Anatwanga twanga mnani hapa, chinduli, kisambu. Eh. Ah, si unajua njomba. Eh. Ndani ya siku hizi mbili tatu nne hizi. Eh. Mjiandae na kuja kuachukua mje kuishi huko mjini. Ehe, nakusikia. Umenisikia? Ehe, nakusikia njomba. Ndio uzuri. Ehe. Eh. Nakwambiaje? Ehe. Mjiandae wewe na shangazi. Sawa. Ndani ya siku hizi tatu nne hizi na kuja kuachukua mje kuishi huko mjini. Ah, mjini tuje kukaa mjini. Unakoishi wewe? Naso tutakwenda tutakoya basi. Eh, mtawatumia nauli kabisa sake. Basi. Sawa. Basi yale marefu marefu yale vio. Hizi cha nini tena kisafu? Acha ina haja tena. Ah, jamani, mjini. Katai kwa kamera. Kuhusu mipango yote imeshakamilika. Na madam sasa hivi yuko na Bailam. Na kingine, madam ameshaanza kunihisi mimi. Ameshaanza kunishtukia. Kuwa mimi ndo natoa siri. Hivyo basi, ningeomba tusionane mpaka kazi itakavyotimia. Kwa hilo usijali. Ila nakuomba pindi utakapoonana, unipe taarifa zilizonyooka. Sijui umeelewa? Kuhusu hilo usijali. Siri zote utazipata. Sawa. Stay away. Shikamo dada jambazi. Ah ah, nani kaka jambazi? Madam boss yupo. Nimesema hivi, mimi siwezi kupigizana kelele na mtu kama wewe. Yaani milioni 5 kwangu mimi ni ndogo sana. Yaani milioni 5 ni sawa kama naenda kununua voucher, unanielewa? Nenda kashtaki polisi. Nenda kashtaki polisi. Vipi hapa? Shikamo madam. Marahaba, una shida gani? Madam, mimi nimekuja hapa kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana madam. Maisha huko ni magumu, eh? Yaani njaa nyingi huko, mimi naomba tu nirudi kazini niendelee na kazi madam wangu. Naomba unisamehe. Madam, nakuomba unisamehe. Mimi naahidi nitafanya kazi zaidi na zaidi hata kuliko kipindi kile nilipokuwa nafanya kazi. Akia Mungu vile nakuapia. Mungu wangu ananiona. Naomba unisamehe nirudishe kazini, eh? Eh. Sasa hivi mimi nimebadilika. Kwanza nimeshakubaliana na kila kitu. Nakunywa dawa vizuri, nakula vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kidogo na nguvu za kufanya kazi zaidi. Naomba unisamehe madam. Okay. Mimi labda tu niseme. Nimesha kusamehe. Na swala la kurudi wewe kazini ipe muda. Kama siku mbili tatu hizi, acha nifikirie kwanza, nitakupigia simu. Ila umenisamehe. Ya, nimekusamehe. Madam wangu kanisamehe. Basi mwambie hata acheke kidogo, huyu anakaza sana sura na muogopa yani. Wewe nenda tu, mimi nitakupigia simu. Umenisamehe lakini madam. Usijali. Basi utaniambia basi siku za kurudi kazini zichelewe madam wangu, ni waiwai kuniambia, sawa? Na kwa sasa hivi nitakuwa mnene mnene kama wewe, nitakuwa nakubeba.
Maskini. Hivi anaona mimi mjinga sana eh. Sasa yani anikubalie, sasa hivi anikubalie anirudishe kazini. Yaani atanijua mimi ni nani nakwambia. Yaani mpango wangu wa sasa hivi lazima nimdidimize. Mama yangu nakwapia. Subiri. Unajua mtoto mimi nampenda sana. Yaani ana mambo mengi ya kunifurahisha. Unajua anapitia mambo mengi sana magumu. Kwenye biashara zangu, maofisini, kama hapa imetoka kupigizana na mtu kwa sababu ya milioni 5. Yaani milioni 5 nataka mimi achanganye akili kweli? Kwa hiyo ndio hivyo, yani japokuwa namuonea huruma wakati mwingine, ila ndo hakuna jinsi. Na alivyopata taarifa za kuathirika maskini alichanganyikiwa sana. Yaani ilikuwa tofauti na wewe. Unajua wewe ulivyopata taarifa za maambukizi, hakupanic. Sasa sijui kwa sababu ya pesa ama nini. Ndio maana nakupenda. Haya, niko ndani kuja nikamaliza na watu. Alafu utampigia simu dereva aje. Unajisikiaje na hali mpaka sasa hivi mpenzi wangu? Najisikia vizuri. Na unajisikiaje upo mbali na familia, hauongei na baba wala mama? Ninayemweza ni mama tu. Wanaongea naye kwa siri sana. Alichokifanya yeye ni kukata kiganja cha mkono kwa sababu nilikinia. Samahani kama nitakuuzi. Baba yako anafanya kazi gani? Babangu mimi anafanya biashara haramu. Kuna siku moja nilimsikia akigombana na mama chumbani. Alikuwa akimwambia mama, ndio nimemuua dada yangu. Ni kwa sababu tu hakuniletea pesa zangu. Byron, unajua babangu ana roho mbaya sana. Hajawahi kuwa na roho nzuri hata siku moja. Na ndio maana hata tulivyotoroka, sikutaka kabisa ajue tuko wapi. Kwa sababu nilikuwa naogopa kama angejua, maisha yako angekuwa hatarini sana. Kiukweli baba yangu mimi ni ule mtu mwenye magenge yale ya kigaidi. Okay. All out. Sasa hivi tuko na maisha yetu, maisha yao na maisha yao, na sisi tunaendelea maisha yetu. Ni kweli. Lakini Byron, kwani naona unafanya kazi kama ya baba? Mimi tena? No, no, no. Mimi nataka nikwambie ukweli, sawa? Mimi nimepata manager, boss. Atanisimamia kwenye mziki wangu, kwa hiyo ameweka pesa nyingi sana. Ameamini kupitia kipaji changu, so ndo haya maisha ambayo unayaona. So sikutaka kukuambia mapema kwa sababu unakujua mambo maswali mengi. Jamaa. Enjoy. Mungu akusimamie. Lakini babe, mimi sasa hivi ni mjamzito. Usije ukaenda huko ukaanza kuwa na wanawake wengine kama ulivyofanya kijijini kule. No. Mimi siwezi kufanya hivyo tena. Mimi naifanya vile kwa sababu tu ni kwa sababu ya pesa. Kiangalia pale nyumbani kulikuwa na njaa. Kasema kuna muda ambao mtumikie tu shetani ili maisha yaende sawa, lakini kumbe nilikuwa nakosea zaidi. So I'm so sorry. Na haitojirudia tena. Great.
na nakupenda pia. Na unapiga nini huko? Kuna chakipenda. Wali samaki. Nimepika wali na maini. Wow. Mama mpishi. Tayari nishakufahamu muda mrefu sana. Wewe ni baba mkwe wangu Baila. Baila. Unajua sana unapoingia katika michezo kama hii na ukishafika uwanjani waga upotezi muda. Unachukua mpira na kutumbukiza nyavuni tu ili kuokoa muda na kupata ushindi. Sasa nakushangaa muda wote toka umefika hapa wewe unapiga piga danadana tu na unajifanya unacheza ball control lakini haushambulii na kushinda. Labda nikwambie kitu kimoja. Karibu sana katika michezo yetu. Unaonekana uko strong man lakini una shida moja tu. Macho yako yana viashiria vya uoga fulani hivi. Sasa ukishaingia katika michezo kama hii, hautaki kuwa na uoga hata kidogo. Toa uoga. La sivyo, ipo siku ya kukost. Kama unataka kuniua, niwe. Niwe basi. Soge nyuma. Niwe Bailam. Ili upate kufaidi maisha na binti yangu Maria. Sasa nashangaa kitu kimoja, endapo binti yangu atajifungua salama. Yule mjukuu wangu utamwambiaje? Kwa ulimwa babu yake kumpiga risasi au babu yake aligongwa na gari akafa au alikufa kifo cha aina gani? Tuachane nayo. Labda unaweza kuniambia umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Nikuja kuua. Umekuja kuniua. Bila shaka sio kwa mapenzi yako, sio kwa akili yako. Utakuwa umetumwa. Nani amekutuma? Naomi ndo akanituma nije huko. Bailam. Gentleman kama wewe unakubali kutumwa kazi na mtoto wa kike? Tena Naomi. Nililisi hilo kabla ila nitaka uthibitishe wewe mwenyewe. Na kwa nini umethibitisha hivyo? Labda nikwambie kitu kimoja. Naomi ni mtoto mdogo sana katika kazi hizi. Mimi ndiye kichwa. Wale wengine ni mikia tu, hawana lolote. Labda kama ukataka kuenjoy katika chama hiki, njoo upande wangu. Utafaidi maisha. Utaishi maisha mazuri sana katika kipindi chako chote cha maisha yako hapa duniani. Na mimi nisingeweza kuongozwa na mwanamke hata siku moja. Ndio maana nikakubali kuja kwako. Vizuri sana. Una akili nyingi sana. Naweza kukutegemea. Karibu sana katika familia yangu. Asante baba mkwe.